Mambo ni mengi, lakini wakati huo pia tunaomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Emuria Dikir, Mheshimiwa Johan Ngeno, ambaye inasemekana kwamba alihusika katika ajali ya helikopta. Wakati tunaomboleza hayo, siasa nayo ni siasa tu. Mbio zimeanza, warm up zimeanza mbio sana na nguvu ni nyingi. Kaunti ya Kakamega mwezi uliopita tarehe 21 iliweza kushuhudia kundi ama mrengo wa Linda Mwananchi ukitua maeneo hayo, na mengi yakaweza kufanyika mpaka kaunti ya Vihiga, na mengi pia yanazungumzwa. Nipo na wachanganuzi wangu hapa ambao watakuwa wanatusaidia kuweza kuelewa haya, hasa haya ya Linda Ground na Linda Mwananchi, ili kwamba tuweze kuelewa ni kipi ambacho kinafanyika. Nelson Songa ni jina langu. Napenda pia niweze kuwakaribisha wachanganuzi wangu wajitambulishe, kisha baadaye tutakuwa tunazungumzia haya masuala ya kisiasa. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana Bwana Nelson. Kwa majina mimi naitwa Bernard Shirako. Mimi ndio rais bunge la mwananchi hapa Kakamega. Asante. Asante sana Mheshimiwa Shirako, upande wangu wa kushoto. Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mudavadi, ni mkazi wa Kakamega. Eneo bunge ni Kolomani. Nashukuru kuwa na nyinyi hapo kwa siku ya leo. Asante. Moja kwa moja tuingie katika Linda Mwananchi. Manake Mheshimiwa rais wa bunge la Western, ni kwamba bunge la mwananchi Western Edition, Bwana Shirako, wewe ulishaonyesha wazi kwamba ukakaribisha watu wa Linda Mwananchi maeneo ya Malemba, na wewe mwenyewe ulijitokeza. Kwa kuangalia tu, tupe picha ilikuwaje? Unaweza sema kwamba it was a success ama ilikuwa namna gani? Rally yetu ya Linda Mwananchi hapa Kakamega Malemba Grounds, it was more than a success. Kabla ya hii rally tulipata vitisho kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa viongozi tofauti hapa Kakamega, akiwemo governor ambaye mwishowe alikuja akabadilisha kauli na akasema kwa one of the radio stations kuwa Sifuna anakaribishwa Kakamega. Lakini kando na yeye kusema hivyo, kuna zile mikakati ambazo alikuwa ameweka, na alijua kulingana na mikakati zake kuwa mkutano haungefanyika. Pia tuliona Savule ambaye ni deputy wake akisema peupe kuwa Sifuna hata kanyaga Kakamega, na iwapo atafika hapa Kakamega ataonyeshwa kuwa wana Kakamega ni akina nani. Lakini kwa vile mkutano wa Linda Mwananchi ulikuwa ni mkutano wa wananchi, sio mkutano wa viongozi wa Kakamega, mkutano ulifanyika vizuri. Bwana Songa, utakumbuka kuwa kabla ya huo mkutano viongozi wote wa hapa Kakamega, wakiwemo MPs 12 pamoja na women rep ambaye ni Mama Elsie, walikutana na rais kule Ikuluni, na ulikuwa mkutano wa dharura ambapo agenda kuu ilikuwa ni wahakikishe kuwa mkutano wa Sifuna haufanyiki, na pili wasikaribie popote karibu na ule mkutano. Ni jambo la kushangaza kuwa kile kitu ambacho watu wa Kakamega walionyesha wananchi ni kuwa mkutano wa wananchi unaweza ukafanyika bila viongozi, na viongozi wa Kakamega hawaongozi mtu yeyote, kwa sababu hao viongozi wote hawakukanyaga pale, lakini mkutano ulijaa furifuri mpaka watu wakajaa mpaka kwa barabara huko, na tukafanya mkutano kutoka mwanzo mpaka mwisho bila kukuwa na matatizo yoyote, isipokuwa yale matatizo ambayo tuliletewa na serikali. Asante. Mheshimiwa Mudavadi, unasikia Mheshimiwa Shiraka anasema kwamba it was more than a success. Sijui ulipata nafasi ya kutembea huko, na kama ulitembea au ulifuatilia kwa mtandao, unaweza hitaji mkutano wa Linda Mwananchi ambao ulifanyika Malemba? Kwanza mimi naweza nikasema kwamba kurekebisha mwanzangu kwanza. Unajua wakati unasema kwamba wabunge na Elsie waliitwa kuzuia mkutano, sidhani kama rais anaweza kuwa niyo jambo. Kwa sababu unajua rais akiita wabunge wa Western, kuna ama wa Kakamega hususan, kuna ile mambo anaenda kuongelea maybe nizokuwa ni maendeleo, so isikuwe ni kuwa mkutano dharura kuzuia hiyo. Kwa kusema mkutano ilikuwa successful, unajua wakati governor alisema mkutano ufanyike, ilikuwa successful vile anasema, kwa sababu aliruhusu mkutano ikafanyika kwa amani. Juu governor wetu hapendi vita, ni mtu ambaye anataka amani katika kaunti yake. Kwa hiyo unajua ungesema kwamba alikata, okay, kama angesema kwamba hii mkutano isikue, sidhani kama hii mkutano ingekuwa, kwa sababu wafuasi wengi ukiangalia wafuasi wengi wenye walikuwa pale
ni wale ambao wanakuja kuconfirm tu ya kwamba Sifuna yale ambayo anasemanga ni ya ukweli, na wakapata kuna uongo ambayo iko ndani yake. Nayo tu. Mheshimiwa Shirako, unadhani kwamba Sifuna anaelekea wapi? Sifuna anataka nini? Sifuna anataka tu kuwa katibu mkuu wa ODM? Sifuna Linda Mwananchi anataka nini? Nelson, kabla nizungumzie kila ambacho Sifuna anataka, mimi nataka nirekebishe Mudavadi. Barasa na amani ni vitu mbili tofauti. Huwezi sema gavana wako anapenda amani. Na kabla hata huo mkutano, uliona yale maneno ambayo yalifanyika kwa ACK Church. Wakati Barasa alituma gunsu wake kwenda kudisrupt mkutano kanisani, mahali Mama Elsie alikuwa. Sasa huyu ni gavana wa aina gani? Unatuma majangili kwenda kushika matiti ya Mama Elsie katikati ya ibada kwenye wanaita on the sanctuary. Umeona tena kule na Bulimbo Bulimbo juzi, wakati Faruk Kibet amekuja pale na Wetangula. Wali tena hawa Barasa na Bulindo wake wametuma vijana kwenda kuvuta matiti ya huyu mama, anataka huyu mama mdogo sana, mama hachokozi mtu Wabuti. Si unamjua? Hata kuna wakati nimeona umemhost hapa hivi. Gavana ambaye yeye kitu ambacho anafanya cha maana ni kutuma guns kwenda kuhangaisha wamama. Na guns wa Barasa hizo wanaogopa wanaume, wanahangaisha wanawake tu. Sasa wewe wakati unasema Barasa alikubali mkutano ifanyike ya amani, hiyo ni kudanganya. Na kando na hapo, Barasa mimi nakuambia kuwa alikutana na chairman wa masoko hapa siku ya Friday jioni. Kuna chairman hapa alipewa shilingi 1,300 ya kumobilize watu wakuja hapa waseme Sifuna tawe Barasa tutam. Huyo chairman alikula 300,000, hakumobilize mtu hata mmoja. Huyu Barasa mmoja akaenda katafuta watu wa pikipiki, akawapatia inaitwa reflectors, zimeandikwa tutam, na akawapea mafuta. Hao watu walizunguka, wakakunywa mafuta, wakaenda wakachoma hizo reflector. Unajua kitu kimetendeka Jumatatu baada ya mkutano hapa town. Watu wa bodaboda wamekuwa wakishikwa hapa. Hata wewe mara umeegesha pikipiki vibaya, unapelekwa Mauda. Unatoa shilingi 2,000, shilingi 3,000, shilingi 5,000. Barasa amekasirika kwa sababu watu wa pikipiki walifanya nini? Walimdisappoint. Alafu unasema huyo ni mtu anapenda amani. Kuna wengine walipewa 50,000 tena huko chini huko jua kali za kwenda kumobilize watu. Barasa amefanya mikutano zaidi ya 20 the last 3 days kabla ya mkutano ya Sifuna. Unaona huo mkutano ambayo hawa ma MPs walikuwa Nairobi kwa Ikulu. Baada ya hiyo mkutano Barasa akaitwa pale pia yeye, akaenda Nairobi. Wakati Barasa ameenda kukampeinia huyu Shakala huko, salishuka na chopa ya blue. Alikuwa anatoka wapi? Nairobi direct. Hiyo chopa ilikuwa fuel na nani? Na Mheshimiwa William Ruto. Akatoka huko Ikulu, akitoka under directions. Alitoka kule mbio kama ameshuka Malava na akaenda kakampeinia yule mtu na ile chopa moja hiyo. Alafu Friday jioni kuna mkutano sasa ile ilikuwa imeorganizewa ya maguns. Walikuwa kukutane jioni waelewane venye watafanya kazi. Ilikuwa mkutano inafanyika kitu saa 2 saa 3. Kabla ya huo mkutano tena simu ikalia kutoka Ikulu. Mkutano ikakuwa cancelled. Barasa akakimbia wapi? Akakimbia Nairobi. Huyu mtu hajapumua, Barasa hapumui, Ruto hapumui kwa sababu ya mkutano wa Sifuna. Na wewe unaniuliza Sifuna anataka nini? Sifuna hataki kuwa Secretary General kwa sababu yeye tayari ni Secretary General. Sifuna sio Secretary General wa ODM sahi. Saizi Sifuna ni People's Secretary General. Yeye ni Secretary General wa wananchi wa Kenya. Na Sifuna sisi anataka, sisi ndio tunataka Sifuna akue rais wa nchi hii. Kwa sababu tumeona the kind of consistency yenye Sifuna amekuwa nayo. Sifuna hajaanza kupigania wananchi wa Kenya after Raila amekufa. Utaona kuwa wakati Raila alikuwa akitembea akipigania wananchi, Sifuna yulikuwa pale pale. Ukiangalia vizuri utapata Sifuna akiwa amevaa sufuria kwa kichwa. Utapata wakati ya Gen Zs wakiwa wanaenda kule State House, Sifuna alikuwa pale akiambia watu you cannot kill our children. So Sifuna is one guy mwenye amekuwa consistent na anatetea mwananchi. That's why wakati hawa walianza kulinda tumbo, kulinda ground, yeye aliona ataendeleza safari yake ya kulinda mwananchi. Na Wakenya ndio wanaambia Sifuna wewe simama president. Hakuna mali Sifuna amesema yeye anataka kuwa rais. Lakini kuna kuwa na yule people's president wenye watu wenyewe wameamua, wamemchagua. Kwa hivyo kama watu wameamua kuambia Sifuna kuwa sisi tunakutaka kama rais. Na Sifuna sio muoga. Nina hakika Sifuna atakubali huo wito na tutamsupport mpaka kufikia pale mahali ambapo atafika. Hata Mheshimiwa William Ruto alianza akiwa mdogo kama Sifuna.
207, angalia picha za Ruto 207, hakukuwa mkubwa hivyo. Kwa hivyo Sifuna is at the right place, is in the right trajectory, and we are going to support him. Mheshimiwa Shirako ambaye ni rais wa bunge la mwananchi ukanda wa magharibi anasema kwamba Sifuna yuko pale kwa sababu wananchi wanataka. Wacha tusubiri tuweze kuona. Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Sifuna amesema kwamba anajua pesa zimemwagwa na upande wa serikali. Lakini pamoja na haya anasema kwamba msiniangushe, mimi sitawaangusha. Unadhani kwamba anaweza kuwa ameogopa kitu fulani? Unajua jambo la kwanza, Sifuna anajua hawezi. Hiyo nani ukweli? Ashaangalia mbele. Unajua wakati unaambia mtu usiniangushe, yani unataka ulale na huyo mtu. Useme kwamba wewe ndio uliniangusha. Unajua hakuna haja vile wewe unajua unataka kitu fulani ukuje uniambie usiniangushe. Kumaanisha una imani na mimi. Unajua utaniru? Of which that is what happens to the youth. Sifuna ni mtu ambaye ameshika vijana. Ameweka kwa mwili. Na vile ninasema kila wakati kijana apige kura. Kijana ni mtu ambaye atakuja kushangilie. At long last mtu mwenye anapiga kura ni mama na baba. So Sifuna asha predict mbele, ameona hapo mbele hakika kuna giza. Na mimi ningekuwa advice wa Sifuna, ningeambia yeye aende polepole. Na Sifuna ni kijana mzuri, angali kijana mdogo ambaye miaka yake inamruhusu kuendelea na siasa. Angekuja polepole ashikana na rais. Rais amuonyesha, unajua Kenya ni kubwa kushinda Nairobi. Asione vile Nairobi alipita walimpigia. Unajua Nairobi hawakuwa na option. Na mtu ambaye alifanya Sifuna akapita ODM alikuwa ni baba. Hiyo akicheza hivi Jalanga atamnya. Tena asubuhi, si kwamba akicheza, hiyo ni automatic kwa sababu Sifuna unajua sasa amekuwa kama yeye, kwa mfano yeye amekuwa kama ni senator wa Kenya. Kenya haina senator. Counties ndio ziko na masenator. Amesahau watu wake Nairobi, saa hii kazi yake ni kutembea vile atafanya nini akikampaign. Unajua ashaweka watu kwa akili. Mtu Nairobi unajua asha switch mind. Mtu mtapea usenate already ni nani? Jalanga. Kwa sababu yeye anasema msiniangushe. Msiniangushe inamaanisha nini? Mimi niko Kakamega. Unaniambia usiniangushe. Inamaanisha utake kuja kusimama Kakamega. Useneta. Inamaanisha yeye ana aim kiti kubwa ya urais. Na yeye ni kiti ambaye anaweka kwa vijana kwa akili. Na Jalanga na yeye already ako kwa ground. Hiyo ndio vitu mbili imefaa uweke tofauti. Na ukiangalia katika ile vinatembea Sifuna na Babu Owino. Leo unajua Babu na anataka ugavana. Na hiyo kitu tafanywa wakosane. Kwa sababu Sifuna ataona kwamba wache niende ugavana kwa mfano. Na Babu ako pale watakosana. So ile ningeambia Sifuna akuja polepole. Bure ataisha kisiasa na hatawahi sikika mahali popote. Hiyo ndio naweza nikamwambia. Mheshimiwa Shirako, umesikia, labda utalichangia, lakini pamoja na hayo ODM ya Linda Ground. Mwanzo walisema kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais usidhani kwamba hiyo kiti yako tuko na nini nayo. Baadaye wakasema hiyo ndio tunalinga. Sasa hivi wanataka power. Power gani hiyo? Nelson, mimi nilikuambia ODM ilikufa kitambo. Hizi vitu unaona hizi chinini ganzi hizi ni disco matanga watu wana dance. Hakuna kitu inaitwa ODM, hakuna chama kinaitwa ODM hapa Kenya. Unaona? Ile kitu ambayo tuko nayo ni movement ya Sifuna and Babu Owino movement, na kuna wale wazee wenye wanataka power na wanataka vyeo. In any election, wakati unaenda kwa biashara yoyote, lazima kuwe na kile kitu ambacho unaleta kwa meza. What are you bring on the table? Na wakati una negotiate, kuna zile reservations na kuwa nazo. Unajua makosa yenye hawa wakina Uburu walifanya ni kwenda kwanza kusupport William Ruto, kumwambia kwa sisi tunakusupport 2027, na hawajakaa chini wakauliza na wakati tutataka kukusupport ni nini unatupatia. Kwa sababu mwanzo tulisikia Uburu akisema wanataka kiti cha deputy president. Kidogo kapata kuna chemka, wanasema hiyo kiti hata hatuna haja nayo. Na kule Mount Kenya hicho kiti wamekikalia na matako mawili. Sasa hawa watu wa ODM nitawaita tu ODM kwa sababu wao ndio wanatembea na the orange colors. Ni nini haswa ambacho wanaleta kwa meza ya William Ruto kumwambia kuwa wanataka kumsupport na wapate hiyo kiti, hata kama sio kiti cha deputy, hata kama ni prime cabinet secretary. Mimi nitakukumbusha nyuma kidogo, wakati Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa ICC, wakatoka pale wakarudi wote wakaanza kampeni wanataka president.
Na Ruto akaangalia akaona kuwa hana fedha, si ndio? Alikuwa na alikuwa tayari ameshika the entire Rift Valley. Na Uhuru Kenyatta alikuwa ameshika Mount Kenya. Kwa hivyo kulikuwa kumebaki na hizi sehemu zingine kidogo za kugawana. Wakaona bwana, sisi wote tuko kwa shida moja, tukae chini tuelewane. Ruto alikaa chini aliambia Uhuru, mimi ndakupatia watu kutoka kura za Rift Valley, lakini kile kitu ambacho nataka kwanza ni kuwe deputy wako. Pili, baada ya miaka 10 mimi unisupport nikuwe president, si kweli? Lakini kando na hiyo, kwa vile hakuwa sure, kwa sababu unajua siasa mambo inabadilika. Unajua Ruto ni mwerevu. Hakuwa sure kama after those 10 years Uhuru atamsupport. Akasema mimi nipe bilioni ngapi? 2. Mama Ngina alipatia Ruto 2 billion. Ndio Ruto akasupport Uhuru. Apart from that, Ruto alikuwa analeta kura za Mount Kenya. Si Uhuru alikuwa president. Sasa hawa watu walinda ground hawa. Ni ground gani ambayo wamelinda? And yet Sifuna ameenda na ground yote. Mpaka DJ Spider tumekuwa naye hapa. Hawana DJ, wanasimama pale, hawana DJ, hawana kura, hawana lolote. Kile kitu ambacho wamebaki nacho ni kuimba tu kwa wanataka power. Sasa mimi kitu ambacho naweza omba marafiki zangu wenye wamebaki mrengo mwingine. Vile mmeanza kutafuta Sifuna, zungumzeni na Sifuna polepole. Muelewane na wao, mkuje mujoin Sifuna na muende mahali penye Sifuna anaenda. Kwa sababu nyinyi hamna mwelekeo. Ni hivyo tu. Mheshimiwa Mudavadi, umesikia kwamba Linda Ground haina mwelekeo. Na hivyo ndivyo iko, kwa sababu wakati fulani Babu Owino akihojiwa alisema kwamba hao wameenda na chama na sisi tumeenda na wanachama. Unajua ndio maana narekebisha ndugu yangu namwambia. Unajua Linda Ground ni ile ambayo baba aliacha. Sasa hata nashangaa Sifuna ukienda against ile baba mahali alikuweka, unajua hata ni laana anajitafutia. Na laana ni kitu mbaya kwa siasa. Maana unakufa kisiasa kabisa. Ile naweza nikaambia ndugu yangu ni kwamba ile ambao wanasema Linda Mwananchi na Linda Ground, unajua ni vitu mbili. ODM kamili iko, hata yeye mwenyewe anajua. Hii ya Sifuna hakuna mali inaenda. Hii inafaa jue. Unajua Sifuna angekuwa mtu mzuri ni yule ambaye atakuja aseme ya kwamba wacha nitulie. Tuliagiri na baba ya kwamba tunafika 2027 kwa makubaliano yetu. 2027 ikishafika, hapo ndio Sifuna angekuja. So mmemalizana mkataba. Lakini when you show your interest very early at your opponent, unampatianga nia ya kwamba anakusoma mapema. Na Sifuna inafaa hata kama anasema anataka asiangusha, anataka urais, akumbuka huyo ni Rais Ruto anaenda kusimama na yeye. Na Rais Ruto hajaonekana kwa ground yoyote anakampeinia mtu. Lakini kila mahali amesimamisha mtu, kuna matokeo inakuja. Na unajua wale ambao wanaenda kwa ground tu ni wado. Sasa wewe niambie wakati yeye mwenyewe atakuja kwa ground. Anawaambianga siasa bado. Na wakati wa siasa itafanya nini? Itafika. So mimi naweza nikaambia ndugu yangu, huyu ndugu yangu Oburu Odinga ni mtu mwenye, unajua ni wazee wamekaa kwa siasa na wamelelewa kwa siasa. Na si kwamba ni mtu ambaye anaona tu hapo. Ukisikia wakisema kwamba wanataka kitu fulani, wako na sababu. Si kwamba ni watu ambao hawaangalii mbele. Wanaangalia mbele, wanajua ya kwamba hapo mbele tukitaka hii itatusaidia. Na lazima watakaa na rais, hiyo ndio najua. Wataelewana. Na sisi kama ODM halisi hatuwezi tafuta Sifuna. Sifuna ni mtu mdogo sana. Hatuwezi tukatafuta Sifuna. Sifuna ndio inafaa kuja aombe sisi msamaha. Aseme kwamba nilikosa, akuwe kama kijana mpotevu na hapo atapata baraka. Mheshimiwa Shirako, umesikia kwamba Sifuna mdogo sana katika chama cha ODM, kwa hivyo yeye ndiye anafaa tafute chama. Ni mwezi wa 3 tarehe 27 wajumbe wa chama cha ODM watakuwa nakutana waweze kuidhinisha mapendekezo ya kamati kuu ya chama cha ODM NEC. Mojawapo ya mapendekezo hayo ni kuondolea kwa Sifuna. Pendekezo jingine ni Oburu kuendeleza mazungumzo na UDA. Lakini kumbuka wamesema Sifuna ni mtu mdogo sana. Sifuna sio mtu mdogo. Sifuna angekuwa mdogo, hangekuwa anawakosesha usingizi. Na kama Sifuna angekuwa mdogo, unaona wakati Sifuna alitolewa kwenye kiti cha katibu mkuu, alienda kwa political tribunal, si ndio? Alienda kotini. Na koti ikasitisha ule uamuzi. Kitu ambacho hao watu wa Linda Ground wamefanya ni kwenda kupinga ile uamuzi wa koti kusema kuwa Sifuna alifanya makosa kwenda kotini
badala ya haja exhaust internal what. Hey, anasema kuwa hii koti achane na uamuzi, turudi nyumbani tukazungumze. Sasa ni nani anatafuta mwingine? Iwapo hawa watu Sifuna ameenda kotini na Sifuna ni mtu mdogo, watu wa Linda Ground nao pia wangeenda kotini pia wapinge yale madai kotini. Sio kwenda kotini kusema kuwa acheni maneno tutoe kotini tukuje tukazungumzie wapi? Nyumbani. Ni kumaanisha tayari wameshaingiza baridi. Wanamuita nyumbani mwanae tukuja tukaongee tukazungumze. Unasema kwamba ODM wanaogopa kumpoteza Sifuna. Wanaogopa kumpoteza Sifuna. Ndio sababu wanamtafuta kumwambia baba kuja tuzungumze. Unaona? Kama uitoko. Unaelewa? Kwa hivyo Sifuna, you cannot underestimate the power of Sifuna. Na Sifuna nimwambia sio, unajua wakati baba ametoka, baba amewacha pengo. And kuna kitu inasemanga ati power abhors vacuum. Unaona? Hakutakangi kuwe na mapengo yoyote kwenye uongozi. Sasa what happened ni watu walikuwa wanataka yule mtu ambaye wanaweza shabikia bure bilashi. Na baba wakati alienda wakapata hii spirit ya baba imeshuka kwa nani? Kwa Sifuna. Mimi nakwambia bwana Songa, mimi nimehusishwa katika organization ya mkutano ambayo imefanyika hapa Sifuna. Hakuna mobilization yoyote ambayo Sifuna amefanya. Hakuna mtu ambaye alilipwa, hakuna gari ambayo ilisafirisha watu, unaona? Lakini ungekuwa ni mkutano wa rais, ungeona magari mabasi zingekuwa zimesimama hii barabara yote. Si ni kweli? Hata wakati rais anasimama hapa akilaunch kitu yote, mabasi zinasafirisha watu. Hata governor ikiwa na mkutano, uliona basi lolote za shule limesafirisha watu? Hapana, watu wenyewe wanatumia transport yao, wengine wanatembea kwa miguu, wanakuja kwenye mkutano wa Sifuna. Unanipata vizuri? Lakini kama hata huyu Barasa mwenye anasema ati Sifuna sijui afanye nini, Barasa hawezi simamisha mkutano kama huo wa Sifuna. Aliweka mkutano hapa hivi wa mpira hapa Disemba, mliona kitu kilifanyika. Akaweka magari mpaka kule Shinyalu wapi, watu walikataa kupanda magari kwenda mkutano ya Barasa. Akaita mpaka William Ruto akuje kwa finals, lakini watu hawakwenda pale. Kwa hivyo Sifuna is a charismatic leader. Sifuna ni mtu ambaye he commands the masses. Na hii dana kwa youth wapigi kura. Hiyo ni uongo bana. Mimi nakwambia mtashangaa 2027 kwa sababu ukitaka kutumia by elections ambazo zimepita kuonyesha kuwa mayouth wapiti kura. Mimi nataka nikuulize, mayouth wangapi ambao wako kwa maboma saa hizi? Watu wako Nairobi, wako Kisumu wanajitafutia, si ndio? Mtu apande gari kutoka Nairobi, shilingi 2,000 kuja, 2,000 kurudi, transport na kukula kwa nje shilingi 5,000, akuje apige kura, apigie MCA kule West Kabaras, MCA ambaye anafaa kupita na kura ya 2,000. So you spend 5,000 when upige kura ya vijana. Wakati wa general elections ikifika, vijana watakuwa nyumbani, vijana watapiga kura. Na Ruto anajua sana nguvu za vijana, ndio sababu saa hizi kuna tetesi na zimekuwa confirmed. Wale watu ambao wanaenda kuchukua vitambulisho wanaambiwa system imefail. Ukienda kuregister kura unaambiwa system imefail. Ruto hataki vijana wachukue kura. Ruto hataki vijana wapate vitambulisho. Lakini Ruto ako radhi kupatia wale magaidi wa Sudan passport. Apatiane wale wakazi wale wakimbizi wa Somalia kwa zile huko Dadaab, apatie nini IDs na kuregister. But hataki kuregister vijana kwa sababu anajua hivi vijana wanaenda kumpeleka nyumbani. Lakini sisi tutatumia mbinu zote. Mimi hata nimekuwa nikisema, mbona IBC is roll out mass voter registration? Kwa nini mtu atembee 20 kilometers aende kwa ABC headquarters ndio register? Na indeed we are almost heading to 2027. Unajibu kwake? Unajua wakati mheshimiwa Sherako unasema ya kwamba eti Sifuna ndio msemaji, unajua unanichanganya kidogo kwa sababu juzi nimesikia ukisema natembea atakomboa. Ukavuma na natembea akakufa. Sasa hiyo umekuja kwa Sifuna, unavuma na yeye. Tena mwingine naye atakuja, tena ufanye nini? When you say that youth, wewe uwezi lipa 3,000 kutoka Nairobi unakuja kupiga kura ya MCA. Utapigia rais. Kwa sababu ile Nairobi tu yenye unasema youth unafanya kazi, still utaendelea kufanya kazi. Unajua wacha nikwambie kitu moja. Wewe ni youth umeenda Nairobi, hata kama unasema Nairobi 2027 inakuja. Wameleta polling station ziko karibu na mwananchi. Unaweza register at your nearest polling station. Hapana. Ni kweli. Unaweza ukaregister. Kwa mfano mimi nimezaliwa Kolomani, kura yangu napigia wapi? Hapo Mudiro Garden. Sijui kama unanipata. So usije ukashangaa tena wale ambao wanasema kwamba 2027 wataregister na wasiregister hizo votes. Saa hii kura kwenda kuchukua kitambulisho. Rais Ruto ameka the free kwenda kuchukua kitambulisho.
So nashangaa unasema mafungulia wale sijui akina nani mapassport na saa hii kuchukua kitambulisho, na ukiuliza kijana atakwambia hana hata ile kitambulisho. Unajua kitambulisho ndio kura. Hajachukua. Anangoja last minute ndio aende aseme kwamba anaenda kuchukua kitambulisho. Na saa hii ni free. Nimesikia saa hii mnalia sana, mnasema nyinyi ndio mtachange Kenya. Hakuna vile unaweza change Kenya minus kuwa na kitambulisho. Kwa hiyo kitambulisho linafanya unapiga kura. So wewe kama mkiongozi advise vijana, waambie tukitaka change, tuende tuchukue vitambulisho. Si tu kwamba uongee. Na ile ambao unaongelea kuhusu Sifuna. Najua tena mwingine unajua Western sisi watu wa sarakasi. Nafaa ujue hivyo. Sifuna ni sarakasi na Tembe ni sarakasi. Hiyo inafaa uweke kwa akili. Lakini kuna wazee wangapi? Wawili. Na ukiangalia wazee ndio walichange wevu ya Western wakati ya kura ya Rais Ruto. Mzee anaitwa Wetangula. Mzee anaitwa Mudavadi. Msiwahi underrate hao watu wawili. Mimi nawaambia ukweli. Msiwahi underrate hao watu wawili. Hao watu ndio walileta change kwa kura ya Rais Ruto wakati walienda kule. Wale wote walienda wapi? Ningeomba nijibu hiyo swali. Mheshimiwa Shirako, pamoja na hayo, unadhani kwamba siasa, kwa sababu wanasema kwamba kura za kaunti ya Bungoma 2022 hizo kura 1200 karibu pale ziliweza kusababisha tofauti na mwanya kati ya hayati Odinga na Rais William Ruto. Na anavyosema Mheshimiwa Mudavadi ni kwamba hao wawili hao ndio walileta hiyo change. Uwepo wao katika serikali ya Ruto ndio walichangia. Unadhani kwamba Mudavadi na Wetangula watakuwa na say yote 2027? Mudavadi na Wetangula hawana say yoyote. Na Mudavadi na Wetangula hawaja change wave ya 2022 hapa Western. Yule mtu ambaye alileta change na ambaye like they are not giving credit ni kijana Cleophas Malala, ndiye alibeba mpaka huyu Mudavadi kwa mgongo apeleka kwa Ruto. It is in record. Huyu Mudavadi alikuwa hajielewi. Kama sio Cleophas Wahungu Malala ambaye alikuwa anataka gavana hapa kusimama kidete, hakuna kura zenye Ruto angepata hapa Western. Mudavadi alitafuta kura wapi? Wetangula alitafuta kura wapi? Yule mtu ambaye amepigana na Oparanya, mtu ambaye wakati hata hapa Buhungu Stadium kama imefungwa, Ruto akafungiwa kufanya mkutano Buhungu Stadium, akafanyia mkutano katikati ya barabara. Ni nani alikuwa anapigania? Hiyo wakati Mudavadi alikuwa amesimama kiti gani? Wetangula alikuwa amesimama kiti gani? Sasa unaona in campaigns especially za sahi, you need somebody who is charismatic, mtu ambaye akisimama anaweza akavua with the masses. Mudavadi na Wetangula ni watu ambao walishachoka. Hao ni watu ambao hawahesabiwi anywhere. Juzi hao kina Mudavadi, Wetangula, wakina Atuoli. Umeona juzi Atuoli kwa mahali anasema tu wakati baba alikufa tulibaki bila mtu yeyote tutusupport. Watu walimwambia Sifuna ulisikia? Akasema sawa, acha niwaachie hapo basi niache kuzungumza. Akamwambia wewe acha kuzungumza kama uwezi ongelea Sifuna. Na wale walikuwa ni wamama. Mtu anadanganya kuwa ati Sifuna ati anapendwa na vijana peke yao. Sasa hadi wamama wameanza kupenda Sifuna. Wewe tembea huko kwa vile utasikia Msisi ndio Sifuna. Na nao ni wamama ndio wanasema. Sifuna inherit the political base ya Raila Amolo Odinga. That's a simple. Very simple. Unaona? Na mimi najua even as we speak, Ruto mahali penye yuko ashaanza kufikiria njia ya kutafutana na Sifuna. Huyu kijana tumtafute namna gani tumuone. Na mimi najua Sifuna hawezi akakaa na Ruto kwa meza moja tu anazungumza. Sifuna na Orengo mimi nawajua wanasimamia kitu moja. Unajua mtu kama James Orengo, he doesn't care which side of political liberty is, as long as he's on the right side of history. Hakuna siku hata moja Orengo amewahi kubetray inchi. He's the only guy mwenye alifight for the second liberation of this country, and he's the only guy who is also fighting for the third liberation of this country. Orengo alipigana na Moi, Orengo alipigana na Kibaki, Orengo amepigana na Uhuru, Orengo ndio tena anapigana na Ruto. And he has never been apologetic. Wenzake wote wamekufa. Wenzake wote wameretire. But he's the only man mwenye anasema Kenya must have direction. And always angalia ile upande yenye Orengo yuko. Utajua hiyo ndio upande ya mwananchi. Yes. Tunapomalizia Mheshimiwa Mudavadi, swali la kizushi. Najua kwamba wewe unatetea 2 term kutokea kwa rais mpaka gavana na viongozi fulani. Leo hii gavana FCPA Dr. Fernandes Barasa akisema kwamba amekubaliana na msimamo wa Sifuna. Utaunga Sifuna? Naona ile jambo ambalo najua la kwanza, gavana ni mtu mkubwa sana kwa Sifuna. Maana ukiangalia gavana huwezi linganisha na senator. Hiyo ndio kitu ya kwanza. So gavana hawezi sema kwamba Sifuna linafaa atafute gavana. Sijui kama unanielewa.
akuja sema nimejiunga. Cause mimi ile ambaye najua Sifuna inafaa rudi kwa ODM halisi, si ile nyako nayo. So yeye ndiye inafaa tembee akuja ulize. Lakini mimi si imagine kama governor anaweza fika mahali aseme anaunga mkono Sifuna. Sidhani. Haitawahi. Sifuna ni kijana mdogo sana. Na governor ni mtu mkubwa. Cause after all, unajua Sifuna ndio inafaa tafute governor. Kwa sababu yeye, governor unajua ni mtu ambaye analinda nini kubwa sana. Na yeye ndiye ako karibu na mwananchi. Sifuna most of the time yako wapi? Kukutana Sifuna kwa Senate. Hapo ndo unaweza kuona Sifuna. Lakini sasa mimi kama mwananchi wa Kakamega County, Sifuna anaweza nisaidia nini? Yeye ni senator Nairobi. Atanisaidia nini? Lakini governor ni mtu mwenye kwa karibu nami. Sasa imagine kama anaweza fika mahali aseme kwamba ana support Sifuna. Si imagine. Mheshimiwa Shirako, utalizungumzia hilo kwamba Sifuna hawezi tafutwa na FCPF Fernandez Barasa. Lakini pamoja na hayo umesema kwamba kuna uwezekano hata Rais Ruto anatafuta Sifuna ili kwamba aweze kuona atamdhibiti namna gani ama wataweza kufanya kazi namna gani. Leo hii Sifuna akikaa meza moja na Rais William Ruto wakubaliane, utakuwa bado unaunga Sifuna? Mimi sitajibu hilo kwanza, nataka nijibu mwenzangu. Mudavadi. Yaani wewe unasema kati ya Sifuna na Barasa, ati Sifuna ni mdogo kwa Barasa. Sasa wewe nikuulize leo hii, Barasa anaweza enda akafanya mkutano Mombasa. Barasa tu huyu tu Fardosa atoke tu aenda ite mkutano Nairobi. Na watu wakuje waseme sasa wanasikiza Barasa huyu Barasa kwa sababu ni governor wa Nairobi. Jambo la pili. Wewe unaangalia ukubwa kwa umri, unaangalia ukubwa kwa ile hadhi mtu anasimama nayo, ama unaangalia ukubwa kulingana na wafuasi? Kwa sababu kama ni kuangalia umri, ukikompea Mudavadi na Wetangula na Ruto ni mkubwa kwao. Lakini Ruto anawakalisha chini na wasomea kama watoto. Because he's the president. Unaona? From there, usiangalie kuwa Barasa ni mkubwa kwa umri, kwa hivyo Sifuna ni mdogo, kwa hivyo Sifuna anafaa atafute Barasa. Hapana. Sifuna yuko mkubwa kwa Barasa in all aspects, apart from age only. Kwa sababu angalia, Sifuna ni senator. Yeye anakaa kwa Public Accounts Committee ya Senate. There is no way Council of Governors wanaweza wakaita senator mmoja wamkate chini wamuulize maswali. Lakini unajua kwa huyu governor wako next week anaenda kujikojolea kikaa mbele ya Senate, Sifuna akimuuliza maswali. Sasa nani mkubwa? Council of Governors imeita nini Council of Senators ikawakati kauliza maswali. It means that you see the governor is accountable to the Senate. Unaona? So the Senate by virtue iko juu ya governors. And then too, apart from that, Sifuna akona followers all over the country. Barasa akona followers hapa Harambee peke yake. Barasa anafuatwa na maguns na watu wa Harambee. Hata hii Kakamega County, Kakamega Town, Barasa is not in control of this town. Unaona ingekuwa wakati wa Oparanya. Na Oparanya amekataa mkutano isifanyike hapa. Walai nakwambia mkutano ingefanyika hii town. Lakini kwa vile Barasa is leading nobody. You cannot compare him with Sifuna. Nikikuja kwa swali lako. Mimi leo Sifuna ametafutwa na Ruto. Wakae chini. Wazungumuze. Alafu Sifuna aseme sasa mimi na support Ruto 2027. Wala mimi nitabaki kwa opposition. Nitabaki kwa opposition because of my own political reasons. One, because ile kitu ambacho Ruto anafanya. Mimi sijaona rais yote amefanya kwa nchi hii. Kenya is in a mess. Na kama Sifuna anaweza akaamua kwenda kukaa na mtu ambaye anadhulumu wananchi, mimi siwezi kubaliana na hiyo. The same way wakati mimi nilikuwa kwa Azimio, nilikuwa na support baba. Lakini wakati baba alienda akafanya me have never supported broad based government. Siku support kwa sababu ya Raila na mpaka sasa sijawahi support. Na sababu zangu za kukosa kusupport Ruto sio kwa sababu mimi nachukia Ruto. Mimi Ruto najua is a cunning politician. Lakini sasa wewe niambie Bwana Songa, ndakaje chini mimi ni support Ruto wakati the only thing tunasikia ni wizi. Marasha 11 billion zimepotea. Talanta Stadium 11 billion zimepotea. Insecurity, watu wanauliwa. Shule watoto hawaendi. Alafu wamama zetu wanazalia wapi nyumbani kwa sababu Linda Mama ilitolewa wakareplace na Linda Ground. Afadhali Ruto afund Linda Ground lakini asifund Linda Mama. Alafu mimi unaniambia mimi ni support Ruto kwa sababu Sifuna amesema. Mimi Sifuna na msupport because of his ideologies. And the moment anabadilisha ideologies zake zi-align na William Ruto, mimi sitamsupport. There is a time by then mimi nilisikia unajua kuna wakati Ruto ameenda huko Siaya akakutana na MCAs wa Siaya. Akawaambia ambieni Orengo na mtafuta.
Mimi mwenyewe nilitoa post nikasema, Orengo, mimi nakujua, you've always been a good guy. Ninasikia the oppressor is looking for you. Don't ever dine with the oppressor. Sijui kama message nimefikia mahali kumfikia. Usiwahi kaa chini una negotiate na huyu mtu. It's good that Orengo did the way vile mimi nilifikiria, na akaamua kufuata the right course ambayo ni kulinda haki za wananchi. Sasa mimi sitafuata Ruto kwa sababu Sifuna amesema. Mimi ni mwanasiasa, mimi ni kiongozi, na mimi pia nasimama na haki. Wakati naona kuwa this one is wrong, even if this guy is following, I'll go the other side. Tunapomaliza, napenda niwape wachanganuzi wangu nafasi ya kutoa kauli ya mwisho kuhusiana na Linda Mwananchi, Linda Ground, ili kwamba tujue tu, manake upande wa Mudavadi yeye anasema kwamba ni 2 term. Iwe gavana Barasa 2 term, Rais William Ruto ni 2 term. Kwa hivyo chochote kile ambacho kinaenda upande wa 2 term na kuona kwamba viongozi wanatetea nafasi zao 2027, yeye yuko sawa. Mheshimiwa Mudavadi, neno lako la mwisho. Mimi langu la mwisho ni kuambia tu wakazi wa Kakamega na Kenya ambao wananisikiza na wanasikiza Amaika TV ni kwamba tukitaka vizuri Kenya ikuwe vizuri, tupatie hao viongozi wetu muda wa kufanya kazi. Tusianze siasa mapema, ili hata ikifika 2027 ndio maana unaweza kuja kuchaji mtu mwambie ulisema nikupe miaka 5, nimekupa miaka 5, au hujafanya ile ambayo nilikuambia. So the only thing inafaa wafanye ni kuwapatia peace of time, wafanyia kazi yao wananchi, kazi yao ndio italeta majibu ya 2027. Mheshimiwa Shirako. Asante sana. Mimi nasema hivi, wakati umechukua fundi kukujengea nyumba na unaona tayari huyu fundi hatumika biro, ukuta imeinama, inafaa ukataze huyo fundi right from the beginning. Usingoje wakati amefika roofing, nyumba inaenda kuanguka ndio useme kuwa huyu fundi alikuwa mbaya. Sisi tumeona, tumekuwa na Linda Ground, tumekuwa na Linda Mwananchi. Na mimi kitu ambacho naweza ambia wa Kenya ni hatutaimba tu 2 term, kwa sababu serikali ambayo the sitting government has to proceed. Always kuna kuwaga na mahali pa mabadiliko, na change begins right now. Hawa watu wote wa 2 term, kabla tuambie 2 term, tuambie nini umefanya, na kama haujafanya kazi vile tunaona Barasa hajafanya kazi, Ruto hajafanya kazi, hawa watu wote tunawapeleka nyumbani. And any other leader mwenye atakuwa naimba 2 term, tutaenda naye nyumbani. Asante. Mwisho wa kauli zao Mheshimiwa Simon Mudavadi, ambaye nilivyokuambia ni kwamba yeye anaamini kwamba serikali ya kaunti ya Kakamega, serikali ya kitaifa chini ya Rais William Ruto zinafanya kazi vilivyo. Lakini kwake Mheshimiwa Shiraka, ambaye ni rais wa bunge la Mwananchi Western Edition, anasema kwamba hawa ni PO Box nyumbani 2027. Mengi tutakuwa tunayazungumzia kutoka kwa Delson Songa. Asante kwa muda huu, uwe na wakati mwema.